Wananchi ndio wanaoamua kwamba Majina naitwa Godfrey Fidelis Mapesa, ni mwenyekiti wa usafirishaji huko. Unajua ile swala linaonekana ni kama la wafanyabiashara, lakini ile swala linakugusa hata sisi upande wa usafirishaji na maana mbalimbali. Sasa hivi wameamua kutuvunja nguvu kabisa, ina maana luti ya simu 2000 LATRA hawatoi. Nini na maana? Kwamba kauli iliyotoka kwamba simu 2000 sasa hivi haipo. Sasa basi, hili swala sisi tunategemeana kwamba wasafirishaji na wafanyabiashara tunategemeana. Sasa kwa nini hawatoi TLB? Inamaanisha moja kwa moja kama simu 2000 inakwenda kufa. Sasa basi, sisi kama wasafirishaji na wafanyabiashara tumeungana, kwa sababu hili eneo tumekuja hapa toka 2014, tumeletwa hapa, tunaamka kutoka TANESCO tukaletwa hapa, tukaambia hii ndio leo sehemu sahihi ya nyinyi kuwepo, na TLB zikatoka za simu 2000. Sasa hivi TLB hazitoki. Sisi tunachoomba watu waachie stendi yetu, watu waachie soko letu, kwa sababu wafanyabiashara na usafirishaji tunategemeana. Maeneo yako mengi ya kuweka karakana, tuna chuo kikuu pale, eneo liko kubwa, kuna ufi pale, eneo liko kubwa, hali ya hewa hapa, kuna nafasi. Wawape hao dati waendelee na taratibu, na wananchi ambao sisi ndio serikali, serikali ni wananchi, ndio sisi. Watu wachie eneo ambao sisi tushawekeza, lishapendeza, watu wachie tuendelee na maisha. Lakini hivyo wanafanya, wanatukosea. Nakuja kwenye swala mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya alituita ofisini kwake, tukaenda, tukakubali mtu kwenda. Tumeenda siku ya Jumanne. Jumatano akatuuliza kwamba muda gani nije, tukamwambia saa 8 mchana ndio mwisho. Hakuja. Ijumaa hakuja. Jumamosi hakuja. Jumapili, unajua taaruki zote sometimes zinaletwa na serikali, kwa sababu wananchi wanasubiri kwamba mgeni atakuja au mheshimiwa atakuja, haje. Kwa hiyo nini wafanye ili haje? Ndio haya yanayotokea. Kwa hiyo tunaomba serikali yetu, tunapotokea vugugugu wasisubiri mpaka watu waandamane, waje viongozi ambao wanatakiwa kuja, waje. Kwa hiyo serikali yetu iwe sikivu kwa wananchi wake. Tunaomba soko letu watuachie. Mama, naomba usikie kilio hiki. Wewe ndio kiongozi wetu, wewe ndio amiri jeshi, unaweza kusema kwamba eneo hili hapana, waachieni wananchi wa hali ya kawaida waendelee na maisha yao. Kama utakuja wewe, haje waziri mkuu. Kama hajakuja waziri mkuu, basi haje hata katibu wako mwenezi ambaye ndiye alikuwa mkuu wa mkoa na aliyotulazimisha sisi hapa. Ile eneo lenu ndio sahihi. Ni hayo.